Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi ya Sultana, karibu. Ni kupasha matukio ya kipindi ya leo, ikiwa ni tarehe 30 ya kwamba vita za kumpigania Sultana kutoka kwa Kokani na jeje zinazidi. Hii ni baada ya Kokani kwenda kwa Bisalama kumtibu na kumwambia kinazuu kwamba asiwape Bisalama dawa ambazo jeje alizomwandikia, na kwamba ameweza kuchukua sampuli za damu ili akaweza kufanyia uchunguzi kama ni dawa mbaya. Naona hii ni plan ya Kokani ili kukosanisha familia ya Bisalama na jeje. Kaka na Dida anaweza patana leo kule nyumbani kwa Meja. Hii ni baada ya Dida kujiexcuse kutoka kwa ile nyumba ambao Bi Fatma na Buya waliweza kukorofana mbele ya kina Meja na mkewe. Namuona kwamba akienda kule uoni, kaka anaweza kuja kumpata pale na kumuuliza mbona ako pale nje. Anaweza kuingia kwa mazungumzo na kaka kumuuliza kwamba masaibu yake ni gani. Na hapo ndipo Bi Fatma na kuja kumuita na kumuona kwamba Dida anaweza kumshika kaka na kitaka kuondoka na ishara ya kwamba ni kama kuna feelings kwake. Kuna kwamba baadaye Jeje akirudi chumbani kwake anampata Dida kwa amelala na hataki mazungumzo na Dida, na anamwambia kwamba wewe ulifanya makosa ulipoanza kumwamini kaka. Sada anampata Bi Fatma nyumbani kwa Meja na mpasha na kumkaribu pia, huku akimwambia kwamba ni mwanamke na gani hata haujuti matukio ambayo ushafanya. Hii inamwendea kwake kwenda kumtafuta Bihua na kumuuliza kwamba nini, ni watu wina gani mnamruhusu yule mfidhuli hapa kwa hii nyumba akishatekeleza yule unyama. Anamuonya Bihua kwamba apigane vita zake na Bi Fatma, lakini yeye sasa vita zake ni za kumlipizia kisasi rafiki yake swaibu yake Bi Salama. Bado Buya na Fatma wagombana kuhusu Dida. Fatma anaweza kumwambia Buya kwamba hii ni mambo yako na wewe ndio unasababisha chochote ambacho unafanya Jeje. Dida aweze kutoroka. Kipindi ya leo imeweza kuwa short as that. Tunaona kwamba urafiki kati ya Dida na Jeje unazidi kuzorota. Tunaona kwamba pia urafiki kati ya Dida na kaka unazidi kujengeka. Tuzidi kupatana kesho ili tuone vile kipindi kitakuwa. Asanteni.